Oya, mambo vipi? Halo, kwa fresh sana. Kama mtu aja subscribe hapo, tuna subscribe kwa pembe. In 1, 2, 3, 4, 5. Subscribe. Ndio? Leo tuko tao, niko na the baddest MC. Ameamua jipeleke vacation na kukula. Sasa tukapitia mahali smooth, hapa naitwa smooth Nairobi. Nairobi. No happened. Hello, man, it's spoiled, bro. Poleni. Sa YouTube ni tamu. Na enjoy pesa ya YouTube. Pesa ipo. Ni mzee wa Galman, mbia arusha ya date. Lakini uko poa. Hello, ha. Hapo ni watu wa Nairobi ni noma. Kwa pesa ni mingi kwa M-Pesa. Pesa ni mingi? Kwa M-Pesa. Kwa M-Pesa. Kwa ground. Kwa ground. Kwa ground. Kubali. Maisha mepanda. Kuhuwa. Hello. Unapigua simu? Amina menti miya. Yama pigua simu kuliko mtadewa. Amina menti na mna miti na ikoli. Amina menti na ikoli. I'm going to go to the business. Isi ya la YouTube.
yela ya UMC. Nela jamaa akipiga akipiga ndo akipiga nduru. Tanzania tuna akipiga nduru kwa kwa mic. Tanzania tuna kitu bana. Naumia. Kali saidia. Aila jimeweza bana. Eh boda unakula vitungu bado kulia hadi nyama. Eh. Unakula tu vitungu. Yo. Napenda kitunguu. Mm. Ana chawe ni mrasta. Mm. Kana rasta na bana kitunguu. Madam leo nimespoilona huja ama usimsikia ikiongea sana. Huyu ndiye msikobole ukimsikia msikobole ndiye huyu. Huyu ndiye amenispoil usiku akasema au nilipenda nikala mwenyewe. Sija akasema au yeah. Kuacha kitu kwa nyumba. Wesley. He is the one who buy, eh? Not me, eh? Well, I'm the one to eat. And mimi siko leo na blogger, YouTuber. Labla ndoe. Mm. Enda hapo subscribe, hapo subscribe bwana mbaya. Labla ndoe. Thumbs up hapo bwana. You can like, you can share. Mm-hmm. You can comment. And comment. Mm-hmm. You can tag along. Ah, mbona ongelea tu zungu? I will have him so me. Mimi wa group of school. This was primary. Yes, I'm going to buy. I'm going to buy it. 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 I'm going to Nyama na wende ndo bila kuwa vegetarian. Vegetarian mpaka sanga. Hmm? Nini maumivu? Siri anda kwa. Na mbona kama mtu mtanga. Hapo nani anakuja huko? Karibu kuja ni mose. Hiyo lunch imekubali. Na mmoja anakuja kubu. Nashukuru sana man. Mungu akubariki. Lakini nafilio nyama imekuwa chumvi mingi. Hmm? Nafinika imekuwa chumvi mingi. Yo bro. Mungu amekupa mingi. Ha, labda ya pao. Sasa kesho naichukua, kesho naichukua basi. Si lazima ningoje. Siwezi pata message juu nikienda kwa sindapiana tu ID peke yake. Haina ganoma. Poa, juu ndio kesho asubuhi. Umesema mashi poa. Hapo kesho mapema. Poa. Madiji ataona credit. Hizo ni zingine tena? Yeah. Oh Jesus. Hiyo si mbisha moda mbisha ya kukulu. Kenya aje? Business man. Mm. Mimi niko hawa. Mbisha. Mbisha. I'm going to go to the blog. Ndio kwa sababu mavijana si can come. Ni can come. Azi yule ni Moya Avenue. Moya Avenue. Moya Avenue. Eh? Ongea na jamaa. Kaiba na archives. Moyo ongea na jamaa. Ongea na tour guide hapo. Kwa sana.
I'm going to go to the street. Najua kama ukiwa uko na celebrate kila kitu una record hata kama mmeenda kula. Hili kijana kuambia onyesha evidence, unaonyesha evidence ndio. Ndio una celebrate unabidi. Ah, receipt hamna haja. Video unajua hizi toka. Receipt naweza kusema ni print. Lakini video hizi? Eh. Receipt jaandikwa kwa Kobole. Wama jamaa subscribe, subscribe. Unde ndio subscribe pale ya Zablan. Zablan. Sindio? Sasa shukrani sana si mbarikiwe. Usipiko sawa wala.